Hey babe. Hey. Mbona ukuniambia unakuja saa hii? Nafaa kusema nikikuja kwangu. Nini hizi? Yaani hadi hizi ni za kuweka hapa. Surely. Mbona uko mchafu hivi? Unatoa unaweka hapa ona. Ah babe, what? Hebu toa hizi nguo. Hizi nguo. Sasa hii nyumba inakaa jema hadi saa hii shule. Si nimemaliza kukula saa hii. Naenda kuosha. Si basi utoe kwa kiti. Ona ona sasa unaekelea juu ya kiti. Hii mbona uko mchafu hivi? Utakula nini? Kai. Mimi nilikuwa nagojea pizza, yani hizi ni nini shwari? Hizo ni nyanya na vitunguu. Upike. Kwani umenunua wapi hizi zinakaa hivi? Hey, kazi yako si nikukaa hapa ona. Nini bana wewe? Si baby nilikuwa na watch movie alafu sasa ndio niende nioshe nyumba. Sasa ni saa ngapi? Kutoka asubuhi. Kazi yako ni kuwatch. Hakuna kitu kingine unafikiriaga? Hmm? Ila hakuna kulea, kunywa tu suruhu huko tamusili. Eh, hey, unataka nani akule? Nikukula ni vipi? Sasa tristi unafanya kitu, nyumba ikuwe iko. Si huwa naosha. Huwa naosha nyumba, huwa naosha vyombo. Ona venye nyumba inakaa shwari. Acha nipigie Magi akuje afue nguo. Kwani wewe unafanya nini? Huwezi fua nguo. Sisi. Hey. Nani nilikutoa wapi? Nyumba. Sasa bona nifue nguo, mimi si bibi yako. Basi ya ribasi ukae huko instead ya kuja kuchafua nyumba zangu. Si nimekuja, I want to spend more time. Sasa mtu atajuaje ukua kwa mkae huko kwa nguruwe huko kwa nyumba hata ueleweki. What? Mimi nilikuja ku spend time na wewe, sikukuja kuosha vyombo na nguo, sawa? Sasa ndo sasa ku spend time kwa nani nyumba? Eh, hey, I want to spend time with you. Should I go happy? Should I go happy? Hebu kwanza toa hizi vitu. Ah. Mungu shetani akaangi ndani ya watu.